Nataka kusema hivi, wale watu ambaye wameidhinishwa wamekuwa cleared na IBC kama presidential candidates ni watu wangapi? Watu wanne, si namna hiyo? Watatu wamechukua mama kama running mate yao. Moja peke yake ndio amechukua wanaume. Safari ya wanaume wawili ni ya kwenda wapi? Si hiyo watu wako na kasoro? Mtu anatembea na wanaume mwenzake ziko na kasoro? Si wako na mpango mwingine mbaya? Shetani? Shetani? Jambo la pili, kuanzia wiki hii tumeanza operation ya kusafisha na kutoa rangi ya yellow katika Kenya mzima na kupaka rangi ya blue. Si mumeona hiyo? Na nikisema tunashinda unasema round 1, tunashinda.